Eh, niambie brother. Sawa, niambie mdogo wangu. Da, kama kawa, mishe vipi? Uhakika mwingi sana, mimi na singira huko shi. Da, huko safi. Mimi nimekuja nyumbani hapa kwa kina shemeji hapa nimekuja kumuona mtoto wako. Ah, usiyama na kumuona mwanangu sio. Eh. Mpia mpia kabisa wewe, tumefanana lakini leo nimepigwa. Ah, hapa brother umepigwa hapa. Hamna cha kuchukua hapa. Ah, ni tena. Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo brother? Eh. Wewe mweupe. Shemeji mweupe. Mtoto katoka mweusi. Alafu sasa macho yake yana malezu. Masikio, mama usiseme. Yaani hapa hamna cha kuchukua brother. Acha kuniambia hivyo. Mbona kama unaenda kusema za ajabu tena mbona za mweusi? Ah. Mimi si ndo. Sema nini brother? Yaani sema miguuni ana vidole sita kama wewe yani. Yaani huyu mwanao kabisa huyu. Hapo unachanganya tunashinda kukuelewa mama. Ah, bwana hebu mimi msinichanganye bwana na mtoto wenu bwana mtajua yenyewe bwana. Mimi naanza kurudi nyumbani. Kuna shida gani kwani? Ah.